Na mtazamaji, jezi ni mojepo kati ya picha bazo zinamuonyesha Moses Kuria akiwa nyumbani kwake kinara wa Azimio Raila Odinga katika eneo la Karen, ambazo zimesagaa zaidi kwa mitandao ya kijamii zikibua masuala tofauti, wengi wakizungumzia na kusema kwamba huenda wanazungumzia masuala ya uja kuwania kiti cha muungano wa Afrika kama mwenyekiti. Unafahamu kwamba leo hii ndio siku ambayo Moses Kuria rasmi amefika nyumbani kwake pale akitazama akipiga picha na kufanya session tofauti kiwemo pia Raila Junior. Taarifa zaidi ziko zinafuatia, subscribe kwenye TNG Media kituo namba 1 nikikupasha taarifa zaidi.